Hujambo mwana michezo. Asante kwa kuwa mwana familia wetu. Na pia karibu katika dimba nambari moja la michezo nchini Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Na pia wewe ambaye uja subscribe, basi na kusi nenda bonyeza neno lililoandikwa subscribe, itatokea alama ya kengele, kisha bonyeza alama hiyo ya kengele ili uwe mwanafamilia kama wanafamilia wengine wenye kupata taarifa mbalimbali za michezo zinazojiri na kuendelea nchini Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. E bwana, leo nimekuletea taarifa. Taarifa kutoka pale South Africa inayomhusu goalkeeper nambari moja wa klabu ya Orlando of Pilots. Golikipa huyu anayefahamika kwa majina ya Richard Ofori. Richard Ofori, tukumbuke kuwa kwamba ndiye golikipa wa nambari moja wa klabu hiyo ya Orlando Pilots. Na tukumbuke kuwa kwamba Orlando Pilots ni klabu kubwa barani Afrika yenye mafanikio makubwa katika uso wa michezo barani Afrika, kwani anahesabika kama ni giant wa michezo barani Afrika, kwani tukumbuke kuwa kwamba ameshawahi kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ikiwemo ya klabu bingwa na shirikisho. E bana, klabu hiyo ya Orlando Pilots, kipa wake nambari moja Richard Ofori anahusishwa na kujiunga na mitaa ya Msimbazi ama wekundu wa Msimbazi Simba, kwani tukumbuke kuwa kwamba ligi kuu Tanzania bala imekwisha na pia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imepata pigo kwa kipa nambari wao moja Aishi Manula, ambaye hivi sasa yuko pale Afrika ya Kusini kupata matibabu ambayo itamweka nje kwa muda wa miezi minne. Hivyo basi, mabosi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa kitafuta mbadala wa Aishi Manula, kwani tunaelezwa kuwa kwamba Beno David Kakolanya huenda akajiunga Singida Big Stars. Hivyo mabosi hawa wekundu wa Msimbazi Simba wako juu chini kutafuta na kuziba pengo la huyo Aishi Manula. Na tukumbuke kuwa kwamba Richard Ofori alishawahi kukutana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya shirikisho barani Afrika na kufanya vizuri na kuwaondosha Simba Sports Club. E bwana, kabla ya kuendelea na kukupa taarifa hii, basi na kusii usisahau kusubscribe ili uwe na familia wa kudumu wa kupata taarifa mbalimbali za michezo zinazoendelea papo hapo. E bana, tukumbuke kuwa kwamba Simba Sports Club inajibinda na kusaka saini mbalimbali za wachezaji mbalimbali ili kufanya vizuri katika mashindano ya barani Afrika. Je, nini maoni yako?